Kama kuna mtu ataondoka na stress, amependa mwenyewe. Kama kuna mtu atatoka hana furaha, amependa mwenyewe. Na fursa ya kufurahi, fursa ya kufahamiana, fursa ya kujenga umoja tulikuwa tumepewa bure pia na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwepo mahali hapa si kwa nguvu zetu wenyewe. Kwa hiyo tunashukuru pia Mungu ametupa nafasi, na hayo ambayo yamelengwa hebu tu yafanyie kazi. Hata kama mara hii labda ulikuwa kidogo umechoka, kidogo una changamoto nyumbani, sasa itakuwa ni kupoteza fursa hii. Kama utarudi nyumbani bado una huzuni, kama utarudi nyumbani bado unafikiria sijui imekuaje. Huu ulikuwa ni wakati wa kudikrata, yani unatoa vitu vinavyoingiza kwenye mawazo, na ninaamini makusudi haya yatakuwa yametimia. Pia nitakuwa sio vizuri mtoke bila kukumbushwa lengo la makusanyo la mwaka 25-26 ambayo umepita. Kwa mikoa 11 ilikuwa ni bilioni 854.86. Mikoa 11 iliyowakilishwa hapa ilikuwa izalishe au ikusanye mabilioni hayo sawasawa na 71.2 ya lengo la tume. Kwa hiyo mnaona ni kundi ambalo tume inalitegemea sana 71. Kwa hiyo mikoa iliyobaki ni karibu 30%. Hadi kufikia tarehe 10 Juni kiasi cha bilioni 985.17 zimekusanywa na hili kundi. Kwa hiyo lengo limepitwa kwa pasenti 115. Hebu tujipigie makofi mengi. Makofi mengi sana. Kwa kweli hii sio kazi ndogo, na wapongezeni mwenyewe mimi binafsi, maana kazi yenyewe naifahamu. Kazi ya kusimamia naifahamu. Kazi ya kuangalia wafanyakazi wote naifahamu. Kwa hiyo nawapongeza sana. Katika mwaka 2026-27 mikoa 11 inatarajiwa kukusanya trilioni 1.01 ambayo ni sawasawa na pasenti karibu hiyo 71.6. Kwa hiyo mnaona kwamba baada ya kutoka hapa, baada ya kudistress, baada ya kurelax, tuna majukumu hii mikoa 11 kuhakikisha hiyo 71.65 tunaiwakilisha kama tulivyotarajiwa. Mmekubalika, mmethamaniwa. Tume inawategemea. Kwa hiyo tunaamini mtaenda kufanya bidii zaidi kuliko mlivyofanya mwaka jana, ili tuweze kupita ile lengo ambalo limewekwa. Yani tunavunja rekodi yetu wenyewe. Hebu tupige makofi kama tunakwenda kufanya namna. Basi michezo tumeshasema inaimarisha afya, tumesema ni burudani, tumesema inatoa ajira, na zaidi inaleta umoja. Tukitoka mahali hapa bila kuwa ndani mwetu tumekuwa na kitu cha umoja, tutakuwa hatujafikia kile kilichokusudiwa tulipotengeneza hizo mabonanza. Umoja ni nguvu. Pia neno la Mungu linasema palipo na umoja anaamuru baraka. Msione kwamba baraka zinakuja kama tungekuwa tunakusuguana, tunarukiana kama wanyama, nadhani hizi baraka zingetupita, zingeenda kwenye taasisi nyingine. Lakini umoja huu ambao tunazidi kujenga wanaamuru baraka Mungu tunapokuwa pamoja. Kwa hiyo tuendelee kujitahidi kuwa wamoja bila kujali mikoa tunakotoka, bila kujali zile credentials tulizo nazo. Wengine ni wahandisi, wengine ni hamasi, wengine ni wajiolojia, wengine tuna sifa mbalimbali. Lakini inapokuja kwa kukaa pamoja namna hii, vyote tumeviweka pembeni, tumekuwa wamoja, watumishi wa Tume ya Madini. Baada ya siku mbili hizi za kuburudika na kurelax, hebu tutoke mahali hapa na ari mpya na ya kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kuvuka lengo na kuvunja rekodi yetu wenyewe. Mwaka huu lazima tuvunje rekodi yetu wenyewe, maana tumeshajulikana wale watu bwana wanajua kuvunja marekodi. Kwa hiyo nahamasisha mikoa 11 twende kuvunja rekodi 2026-2027. Kwa jina naitwa Ngasa Kakune, ni afisa kutoka ofisi ya madini Geita, lakini kwenye bonanza hili nilikuwa kama
mratibu upande wa itifaki. Kwa ujumla, bonanza hili kama nilivyoeleza limejumlisha mikoa 11 ya kimadini, kwa sababu kuna mikoa mingine ina ofisi mbili, lakini ni mikoa ya kimadini. Kwa hiyo tumefurahi, nadhani limetukutanisha watumishi, lakini tumepata mshindi. Upande wa mpira wa miguu zilikuwa timu zimeungana, imeingia fainali timu ya Geita ambayo imeungana na Kagera pamoja na Singida, lakini Kahama, Shinyanga na Simiyu wao ndio wamekuwa wabingwa kwenye kinyang'anyiro hichi. Lakini kumbukwe hili ni bonanza la pili toka tumeanzisha mwaka jana. Kwa hiyo ni mwendelezo wa maelekezo ya viongozi ambayo kila mwaka yatakuwa yanafanyika. Faida kubwa, kwanza watumishi tumetoa stressi, tumejengeana uelewa, tumefahamiana. Kwa hiyo limetukutanisha kwa pamoja na pia limetujengea confidence ya kutokuwa na magonjwa haya ya kuambukiza. Watu wamefanya mazoezi, mmeona bonanza ilikuwa burudani. Kwa hiyo chachu kubwa, lengo kubwa sisi kama Tume ya Madini ni pamoja na kukusanya maduhuli ya serikali kwenye sekta ya madini. Kamishna alieleza zaidi ya 70% ya makusanyo yanatoka kwenye hizi mikoa ambayo imeshiriki hili bonanza. Kwa hiyo tunajivunia umuhimu wa bonanza hili ni kujenga afya ya watumishi ili waendelee kutimiza majukumu yao kwa weledi. Kwa majina naitwa Ali Hassan Nalinga, ni mtumishi wa Tume ya Madini katika ofisi ya afisa madini mkazi Kahama. Of course bonanza hili kwa binafsi kama nikiwa mshiriki wa michezo mbalimbali, lakini pia vile vile ni moja ya kujenga ukaribu na watu kupitia bonanza hili, kwa sababu ofisi nyingi sana za afisa madini mkazi zinakuwa tu mikoani mbalimbali. Kwa hiyo tunavukutana kama hivi kwenye bonanza kama hili, inatufanya tukutanisha pamoja, kufahamiana na kujengea ukaribu katika kujenga mahusiano katika utendaji kazi wetu kutoka Tume ya Madini. Lakini pia vile vile kupitia bonanza hili nimefarijika kitu kimoja, kwa sababu nimeongeza hata afya imekaa vizuri, afya inaimarika. Unapojishughulisha kwenye michezo kama hivi, bonanza kama hivi inakuwa ni vizuri. Lakini pia vile vile unapojenga afya unaweza vizuri kabisa kwenye utendaji kazi wa kukusanya maduhuli ya serikali. Hivyo basi kupitia bonanza hili tunapojenga afya na kutumia mkuu wetu ambavyo ni mtumia na kamishna wa madini, anatujenga vizuri kabisa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.